is a Shakahora finance bill. But where I sit, I'm praying for it ipite. Ndio wale watu wachache ambao tulikuwa tunaambia Ruto ni nyang'au, wajue ni nyang'au, ni mtu ambaye ajali wananchi, wakuje tuandamane ndio tuweze kuangusha serikali. Uko na swali lingine bwana Jex? Okay, you have an... yes. Shikilia hapo, naja kwako tu bwana Kamau. Asante. Jamaa anajiita Konelo Guna. Shikilia tu hapo, najua Konelo Guna ni beshte yako vibaya sana. Konelo Guna, habari ya leo? Niko fiti. Nimekuona umeingia na nikajua umeingia kunishambulia. Sisi leo tumeingia, tunangoja tusikie tu mjadala venye kunaenda. Kitu ya kwanza ni kusema tu kusema tu tunafurahia sana. Sisi watu wa babu unajua tuna wasiwasi. Tunangoja hii bili ipite. Wa Kenya pia sasa saizi wasikie gharama ya maisha ipande juu, kwa sababu tuliwabembeleza nyakati ya campaign, mzee akatoka na watu hawakumpea kura. Sisi pia tuseme mambo mingi, sisi tunasema tu serikali nje ya gamono iko sawa kabisa, ishikilie hapo. Saizi nimeona smiti ni 550, nimeona sukari ni 750. Okay. Tujui tununue sukari ama tununue smiti. Juu kununua sukari kilo nane, I think unajenga nyumba mzuri sana na smiti. Anyway, sisi tunangoja kuona venye hii bili inaenda, na mimi nafurahia sana, nangoja kuona watu wenyewe ndio watatoka nje. Watakaa mbele, sisi tutafuata nyuma na sufuria. Unajua sisi tumezoea kuvaa sufuria kwa kichwa. Sasa hao ndio watao test ya kuvaa sufuria. Ndio asikie venye inakaa. Sisi mbaya sana kidogo, lakini kutuba hiti. Apostle Fred, habari ya leo? Kidogo tunaraku. Mzuri sana bwana Jeff. Kila moja before tuendelee na show. Fred, unaendelea aje? Yeah, mzuri sana bwana Jeff. Leo vizuri, tuashukuru Mungu kwa sababu ya topic ya leo. Unaendelea vipi, Apostle?